tutahakikisha kwamba kila Mkenya amepata makao, anaishi kwa njia ya heshima na njia ya amani. Sasa pili, hapa ni inchi ya kilimo. Hapa ni inchi ya kilimo. Ukiangalia hali ya mazingira ni mzuri, mvua inanyesha kila siku, Mungu nakojoa hapa kila siku. Saa ingine akikojoa sana, maji naenda mingi sana, watu huko chini Nyanza wanapata mafuriko, sio? Sasa nataka kuona kama watu hapa wanacheka wakati hii wakulima wako na shida. Hapa ni kuna wakulima wa viazi, vile vile kuna hapa kilimo ya cabbage, ile mboga, sio? Vile hapa kulikuwa mnalima pareto na mparetu, sio? Hii biashara ya pareto ilipigwa kabisa na wale majambazi, sio? Tutafufusha kabisa biashara kilimo ya pareto. Viazi wote tunajenga kiwanda hapo ya kusafisha na kupreserve zile mazao zenu, sawa sawa?